Kesi ya jinai namba 24514 iliyofunguliwa na aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania kwenye nchi za Malawi na Cuba, Humphrey Polepole, imeendelea hii leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam chini ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, Jaji Salma Magimbi. Na pamoja na mambo mengine, kesi hiyo ambayo Polepole imefunguliwa na wakili wake kwa niaba yake, kwa maana ya wakili wake Peter Kibatala, imeendelea hii leo. Lakini pamoja na mambo mengine, mapema kabisa asubuhi ya leo mahakama ilianza kutoa uamuzi mdogo kufuatia mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na Jamhuri hapo jana, na mapingamizi yenyewe ni yale ambayo yaliomba kwamba Jamhuri ikitaka kuwafanyia cross examination kwa maana ya maswali ya dodoso waliokula viapo wawili, kwa maana ya wakili Peter Kibatala pamoja na Godfrey Polepole katika viapo ambavyo vimewasilishwa hapa mahakamani, ikieleza ya kwamba pengine dodoso hiyo itasaidia kuisaidia mahakama katika kufikia uamuzi wake. Lakini maamuzi yake ya leo mapema kabisa, Jaji Salma Magimbi anasema kwamba hakuona ulazima ama haja ya kufanya hivyo, na kama kutakuwa na ulazima wa kuwepo na dodoso aina yote, basi inategemea na mwenendo wa kesi utaendaje. Baada ya hapo sasa kesi ya msingi kaanza kusikilizwa rasmi, na jaji alimwamuru ama alimtaka wakili Peter Kibatala kwa niaba ya mleta maombi kuwasilisha sasa hoja zake, lakini alianza kuwasilisha hoja za kiapo cha ziada cha Godfrey Polepole, na katika maelezo yake ya awali alieleza mahakama kuhusiana na namna ambavyo Godfrey Polepole anafahamu ama anahisi kwamba inawezekana ndugu yake amechukuliwa na maafisa wa jeshi la polisi. Na katika maelezo yake ambayo ameyawasilisha mahakamani hapa kama kiapo cha ziada, na kilichokuwa kinaanza kuelezwa na wakili Peter Kibatala, alikuwa anaeleza ya kwamba kwanza alieleza mambo mawili. Jambo la kwanza ni hilo ambalo alikuwa anaeleza kwamba hati yake na mashaka yake ni kwamba ndugu yake Humphrey Polepole amechukuliwa na maafisa wa jeshi la polisi, na pengine wao ndio ambao wanamshikilia kutokana na sababu kadha zilizoelezwa kwenye kiapo. Lakini sababu ya pili wakasema kwa na picha ambayo pengine wataiwasilisha hapa mahakamani ambayo ipo pia kwenye kiapo, na picha hiyo inaonyesha gari aina ya Toyota Land Cruiser nyeupe, ambayo gari hiyo amesema wanadai kwamba ndo wanahisi kwamba wahusika ambao wamemtendea waliokuja kumchukua katika mazingira tatanishi ndio gari waliokuwa wanalitumia. Lakini kama yotoshi, anaeleza mahakamani hapa wakili Kibatala kwamba gari hiyo, kwenye picha ya gari hiyo, basi pembeni kwenye mlango wa pembeni wa kushoto unaonekana una matone ya damu, kwa maana picha hiyo, na ukitazama kwenye picha ambazo zilisambaa mitandaoni na zilizopo mazingira ya maeneo ambayo amechukuliwa kulikuwa na michirizi ya damu. Lakini wakati akiendelea kuwasilisha hoja hii hapa na akiendelea kuchambua kiapo cha ziada ambacho Godfrey Polepole mahakamani hapa, wakili Peter Kibatala wakati akiendelea kuchambua, alisimama wakili wa serikali mkuu Ayubu Sanga, na akaieleza mahakama kwamba kama hatatumia muda huo mleta maombi, maana yake kufafanua kila ambacho kimeandikwa kwenye kiapo, itachukua muda mrefu zaidi, na jambo lenyewe limekuja kwa hoja ya dharura. Kwa hiyo akaiomba mahakama imuelekeze wakili Peter Kibatala basi asichambue jambo moja moja, badala yake awasilishe kwa ujumla wake ili kutengeneza urahisi. Akaeleza kwamba upande wa Jamhuri una viapo vya watu 9, kwa kama na wao watatumia hivyo, maana yake itatumia muda mrefu zaidi. Baada ya pale kulikuwa na mabishano ya kisheria baina ya pande mbili, kwa maana upande wa Jamhuri, upande wa waleta maombi kwa maana wakili Peter Kibatala, lakini na upande pia wa mahakama. Na mwisho wa siku jaji akaamuru kwamba akaahirisha kesi kwa muda wa dakika kadhaa na kwenda kukutana na mawakili wa pande zote mbili katika ofisini kwake na kujadiliana. Na baada ya majadiliano wakarejea tena mahakamani, na waliporejea mahakamani wakili Peter Kibatala akaieleza mahakama kwamba sasa kutokana na uharaka wa jambo lenyewe hatowasilisha jambo moja moja kama alivyofanya hapo awali. Badala yake akaieleza mahakama kwamba sasa yuko tayari kuwasilisha jambo hilo kwa hoja ya maandishi, na akaomba kwamba mpaka kufika leo majira ya saa 6 usiku atakuwa amefanyia uchambuzi yeye na mawakili wenzake na watawasilisha kwa hoja ya maandishi. Lakini baadaye akaomba pia wajibu maombi, kwa maana upande wa serikali na wao hakisha wanaijibu hoja hiyo haraka iwezekanavyo, na wao wakasema kwamba mpaka kufika tarehe 21 saa 6 mpaka kufika tarehe 20 Jumatatu, manake watajibu hoja hizo, na baadaye upande wa kina Kibatala kwa maana upande wa waleta maombi watajibu rejoinder yake mpaka kufika tarehe 21 mwezi wa 10 saa 6 kamili usiku. Na baada ya hapo mahakama kupitia kwa Jaji Salma Magimbi kaahidi kutoa uamuzi wake siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 majira ya saa 5 asubuhi. Baada ya hicho kujili nje ya viunga vya mahakama, wakili Peter Kibatala akawaeleza kwa ufupi wanahabari
kile kilichojitokeza mahakamani hapa. Habari za muda huu. Leo tarehe 16 Oktoba 2025, shauri namba 24514, shauri la habeas corpus kama unavyoitwa kitaalamu, maombi ya kuomba mamlaka husika zimlete Balozi Humphrey Polepole akiwa hai au halikadhalika waeleze mwili wake uko wapi, ambayo yalifunguliwa katika mahakama hii kuu mbele ya Mheshimiwa Jaji Magimbi. Yalikuja leo kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa kuna maamuzi madogo hapo katikati katika kesi, kuna mambo yalijitokeza, kuna mambo waliletwa upande wa serikali, waliomba muhoji mdogo wake na Humphrey Polepole, anaitwa Godfrey Polepole, na waliomba pia kumhoji wakili Peter Kibatala, maombi ambayo mahakama imeyakataa na imeelekeza sasa usikilizwaji wa msingi wa shauri husika uendelee kama ambavyo umeanza kuendelea leo. Waliokuwepo wamesikia kwamba tumetoa hoja kwa kipande fulani, na kutokana na unyeti wa swala na uharaka wa swala lenyewe tumekubaliana na mahakama na pande zote kwamba kipande kilichobakia cha hoja na uchambuzi wa ushahidi kifanywe kwa njia ya maandishi, na tumekubaliana ratiba hapo katikati. Uamuzi utatolewa mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2025 saa 5 za asubuhi. Kwa hiyo sisi tutamalizia kipande chetu kwa mujibu wa sheria mpaka leo saa 6 usiku. Wenzetu watajibu Jumatatu tarehe 20 na sisi tutajibu tena tarehe 21. Tarehe 24 mahakama itatoa uamuzi wa iwapo itawataka Inspector General wa polisi, mwanasheria mkuu wa serikali, DPP, mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam waweze kumfikisha Balozi Humphrey Polepole mbele ya mahakama, na au la wamfikishe katika mahakama yote nchini Tanzania kama wanaamini Balozi Polepole ametenda kosa lote la jinai ambalo anastahili kushtakiwa nalo, kwa sababu hoja ni kwamba ushahidi ambao umeletwa kwa niaba yake, of course umepingwa na upande wa pili, lakini ushahidi wetu kwa niaba yake ni kwamba taasisi hizo moja au wote wanamshikilia au wanafahamu walipo. Kwa hiyo majibu sasa at least kwa kipande cha mwanzo yatapatikana mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 2025, na kutegemea na maamuzi atakapokuwa, basi tutatoa taarifa zaidi kuhusu hatua nyingine za kimahakama au za kisheria ambazo zitaendelea kuchukuliwa ili kujibu swali la yupo wapi na ni nani amemweka huko alipo Balozi Humphrey Polepole. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, tutaendelea kupeana taarifa zaidi.